Roho wa Bwana takualika utawale. Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana takualika tawala. Utawale. Karibu Roho. Tamala. Fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Roho. Fanya mapenzi ya Bwana. Ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Huyu Mungu ni mwema. Anatutetea, anatupigania, na anabeba shida zetu zinakuwa zake. Kwa hivyo tunapoenda kusikia neno lake mchana wa leo, hata kwa wale wanatutazama kwa TV, huyu Mungu ametushangaza kwa matendo yake makuu ambayo anatenda kila wakati. Na Mungu huyu ainuliwe. Sema amen. Katika jina la Yesu, tunaweza kuketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi ni shida gani ambayo unapitia, tumefundisha mambo ya imani. Nimekuwa nikiongelea mambo ya imani kuanzia Monday ya morning glory ya jana, leo, na nitaendelea kufundisha mambo ya imani, kwa sababu lazima tuelewe Mungu anafanya kazi kupitia imani. Na Mungu anapokutendea muujiza wote, kuja ushuhudie. Shuhudia. Na unaposhuhudia muujiza ule unabaki ukiwa unalindwa na malaika wa Mungu. Tumeombea watu wengi kwa hii kanisa. Wengine hawakuwa wanapata watoto kwa muda mrefu, lakini baada ya maombi leo wako na watoto. Hata wengine nikawasahau. Usiku wa kuamkia jana Monday, ikiwa Sunday sasa kuamkia jana, Bwana akanikumbusha, akanionyesha mama moja alikuwa hapati watoto tulimuombea. Na Mungu akanionyesha watoto wake sasa wakicheza, wakikimbia. Bwana akaniambia, "Hii ni mkono wangu na ni matendo yangu." Nikiwa tu kwa doto. Na nikaamka nikashangaa sana. Nikajua kuna kitu Mungu anaendelea kutenda. Na wakati mwingine unafika kama hali labda unashindwa, kama bado Mungu ako pamoja nanyi, ako pamoja na madhabahu. Sasa wakati anakukumbusha mambo kama hayo, yanafanya ujue hii, kumbe Mungu bado anatenda, kumbe bado Bwana anatusaidia. Kwa hivyo tuendelee kumshika huyu Mungu na kumtazamia, kwa maana atatutendea. Nataka nifundishe dakika tu kama 20. Niongee juu ya kuweza kutumia maneno ya ushindi, maneno ya vinywa zetu. Kuna siku nimefundisha juu ya milango mine, na nikasema kuna mlango unaweza kufunguka kupitia maneno ya kinywa chetu. Na ikawa maisha yetu kuna mahali imetakiwa. Lakini vile vile maneno tunapoyanena katika vinywa zetu, tumekuwa tukiangalia mambo ya imani, na tukaona watu wengi walisumbuka. Walisumbuka kwa maana hawakuwa na imani. Imani ya wengine ilikuwa chini, imani ya wengine ilikuwa kama ya huyu dada ametuambia, labda watu wao hawakupenda nguvu zile za Mungu, za Yesu. Sasa hata wakati wa Yesu, na nikasema hivyo jana, yawezekana kuna watu walimwambia Bartimayo aliposikia habari za Yesu, anataka kupelekwa akatafutiwe mahali Yesu wako. Labda kuna watu walimpiga akamwambia, huyu anaponya kwa nguvu za shetani. Mama aliyekuwa na ugonjwa wa miaka 12 akitokwa na damu. Vile vile si kwamba Yesu hakuwepo, alikuwa. Lakini yawezekana walikuwa wamempiga Yesu kwa maneno. Walikuwa wameongea mambo mengi ambayo hayo maneno yalikuwa yamuogopeshe yule mama kumkaribia Yesu. Lakini Biblia inasema ya kwamba akatumia mali zake, akaenda hospitali moja baka nyingine, akaenda kwa wachawi, akaenda kwa waganga. Na Biblia inasema wakati moja sasa akajificha baka mahali Yesu wako, akajificha. Hakutaka kuitwa na Yesu ama aende abia Yesu kama Bartimayo venye aliitana. Bartimayo alikasirika na akasema, sasa siwezi kunyamaza tena. Akaitana, wakamfunga mdomo akauma. Wakamwachilia kaitana, wakamwambia nyamaza sasa. Lakini jamaa akakuwa kisirani cha imani, na akaita Yesu baka. Biblia inasema Yesu akasimama, akauliza ni nini hiyo inaendelea.
akaambiwa ni mtu mmoja anaitwa Batimayo mwana wa Timayo pia ni kipofu. Sasa akasema mwambie ni akuje basi, wacheni kumzuia kuja kwangu. Akaja na Batimayo akaulizwa ni nini unataka, akasema ningependa kuona. Biblia inasema Yesu akamfungua macho kama, kwa hiyo imani uko nayo basi ona, na akaona. Sasa imani ambayo tuko nayo, wakati tutakuwa na imani ndani ya Mungu inayokuwa, inayotayarishwa, inayoongezeka, hakuna mlima mbele yetu. Na nikapeana mifano ya imani asubuhi hapa kwa ibada ya Morning Glory. Mambo mengine mimi nimeyapokea kupitia imani. Na nikasema vile Mungu hata aninipea makao mahali pa kuishi, ni kuamini tu, niliamini Mungu. Na baada ya hiyo Mungu akanisafirisha, ilikuwa bado inahitajika pesa mingi. Mungu akanifungulia mlango moja, ikaunganisha na ingine, na hiyo ikawa imeweza kunipatia makao. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba si wakati wa kuona kana kwamba Mungu anakaa mbali na sisi, kana kwamba Mungu ako mbali sana na sisi, ni kana kwamba hatujui, kana kwamba hawezi akatusaidia. Ni kumkaribia kwa moyo wa imani na kujua kwamba anaweza, atatusaidia, atatushindania, anatupigania, anatujua. Haleluya. Anatujua. Kwa hivyo wakati tunaomba, tuombe kwa imani. Wakati tunaombewa, wacheni tuinue imani. Tunapoinua imani, tujue kama vile Biblia inasema, hakuna jambo lisilowezekana. Haleluya. Yote yanawezekana. Iwe ni shida gani, iwe ni pesa unahitaji, hakuna jambo lisilowezekana. Sema amen. Hakuna jambo lisilowezekana. Isaka anaambiwa na Mungu, enda upande begu. Kulikuwa ni kiangazi na kulikuwa na njaa sana, ni kama ile iko sasa labda kwa nchi yetu. Na kulipokuwa na hiyo njaa, tunaona Biblia ikisema ya kwamba huyu Isaka akawa katika ile njaa ya ile nchi, kukawa na kiangazi kubwa, na akamuomba Mungu. Mungu akamwambia usijali, toka uende ukapande. Akasema lakini hakuna mvua. Akabio wewe panda. Akaenda akapanda begu yake. Na alipoipanda, akapanda mashamba yake yote. Biblia inasema ingawa kulikuwa wakati wa kiangazi, lakini kila shamba lilitoa zile magunia lilistahili kutoa. Kama ilikuwa inatoa 50 per acre kwa mahindi, ilitoa hivyo hizo magunia. Ilitoa 50. Kama ilikuwa inatoa 30, ilitoa 30. Lakini Biblia inasema akafuna mara 100. Hiyo ni 100%. Hakuna kitu kilipunguka. Kwa hivyo hata nasi ni kusikia na kuongea. Nikuwa nasema hivi, kuna maadui ama wakati adui anafuata maisha yako, lazima uwe mwangalifu sana na wakuomba msaada kwa Mungu. Na Mungu akusaidie yale utakayotamka wakati kuna hali zimekusunguka. Mara nyingi wakati hali zimetusunguka na ni hali nzito, tumeshindwa la kusema. Na hapo ndipo nataka kuanza ujumbe ya kwamba wakati kuna hali zote ambazo yawezekana ni ngumu ama ni hali nzuri, ni kuna maneno unapaswa kuyatumia. Na maneno yale ambayo utakayatumia ndio yatapeana mlango, ndio yatapeana njia. Na wakati unatamka haya maneno, yatamke kwa imani. Yani wale watu wote tumekuwa tukisoma katika Morning Glory, tukiangalia watu hawa, hakuna mtu ambaye alikuwa na otherwise. Hapana. Kila mtu alifika mwisho. Na alipoomba msaada, either ni wa kuponywa, aliomba akiwa hana jambo lingine amebakisha. Yani kwamba tuliona mama moja hapa ambaye aliambiwa si halali kuchukua chakula cha umbwa na kisha mtu akipatie wacha tusome Mathayo, akipatie umbwa. Na wakati huyu mama aliposikia yale maneno, akaongea tu kwa hekima, akaambia ndio Yesu, lakini hata umbwa walio chini za mesa za bwana zao, wakati mwingine chakula huwa kinabaki na kinaanguka, na wale umbwa hujilisha. Hebu tusome verse 20 kitabu cha Mathayo 9, Mathayo 9:20, Mathayo chapter 9 verse number 20. Inasema natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa. Cha nione ni Luka ngapi, kitabu cha Luka I think, wacha tuone Luka 7:11. Nimekuwa na maandiko mengi ambayo ninafundisha wiki hii. Verse 11.
mengi ambayo tumekuwa nayo tunayasoma. Tusome hiyo Matthew 15:21. Tumepitia maandiko mengi, so yote nimeandika hapa na baka tufike pale. Kikosa basi tutaiangalia wakati mwingine. 15:21. Yeah. Matthew 15 verse 21 inasema hivi: na Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama mwanamke mkananayo wa mipakani ile akatoka akapasa sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Mstari wa 23. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, muache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, si kutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 25. Naye akajibu naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akamwambia, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata umbwa hula makobo yanayoanguka mezani pa Bwana zao. Hebu sikia 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Hiyo ni Mathayo 15. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ameteseka sana kwa sababu ya mtoto wake. Lakini kama vile nimesema, alikuwa hana mahali pengine pa kusaidika. Kwa hivyo aliamini, mimi mpaka nikutane na Yesu. Na ilikuwa ni hatia hawa watu wa mataifa kwenda mbele ya Waisraeli, haikuruhusiwa. Lakini tunaona huyu mama ametafuta Yesu mahali alipo akiwa peke yake, ni wanafunzi tu peke yao. Na akajua nikitokea pale Yesu atawasuia, labda kunifurusha. Kwa hivyo akatokea tu pale. Wananchi labda wa Israeli hawangemruhusu, lakini alijua nitakapo mwendea Yesu peke yake na wanafunzi wake, at least atanisikiza. Lakini Biblia inasema Yesu hakumsikiza. Alipojaribu kuitana kwa sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, nisaidie, mwanangu, binti yangu ana ugonjwa, ana mapepo, amerushiwa na inamtesa sana. Biblia inasema Yesu hakumjibu neno lolote, alinyamaza. Alinyamaza maana alijua kama nitaponya lazima awe Muisraeli. Huyu mama si Muisraeli, bona sasa nimponye? Yawezekana labda aliangalia hawa wanafunzi akawaogopa, na kweli wanafunzi wakawa wamemkasia macho waone kana kwamba anaweza kuachilia msaada kwa huyu mama na yeye si Muisraeli. Yesu akanyamaza. Mama akaendelea kumwambia, tafadhali nisaidie. Yesu akamjibu akamwambia, mama, mimi sijatumwa kwa watu ya mataifa ila kwa kondoo walio wa nyumba ya Israeli, na wewe si Muisraeli. Lakini kwa sababu huyu mama ana imani, uponyaji wake ni ndani ya huyu tu Yesu. Yeye hakuondoka, akamwambia tu ni hivyo. Yaani anajibu kwa upole, anasema ni hivyo, lakini nisaidie, kwa maana ni wewe tu unaweza nisaidia. Yesu akamwambia neno la pili, si halali kukichukua chakula cha watoto ukawapatia umbwa. Maana watu wa mataifa walifananishwa na umbwa wakati ule, hawakuonekana kama watu, walifananishwa na umbwa. Sasa Yesu akapeana mfano, akamwambia sio halali nichukue chakula cha watoto niweze kuwapatia umbwa. Mama naye akaenda tu kwa upole na kwa unyenyekevu, akamwambia ni hivyo kabisa, lakini hata hawa umbwa, wakati wakubwa na wafalme wanakula chakula, kuna zile chakula huanguka, kuna zile chakula wanabakisha, na wakibakisha watoto hao hawakuli, wakibakisha wao hawazikuli tena, hiyo mabaki huwa inarushiwa umbwa. Kwa hivyo ingiawa nitahesabika kama umbwa, lakini nihesabike kama umbwa, ni kule hiyo mabaki ambayo ni uponyaji wa binti yangu. Yesu
akasimama akamwambia mama, kile kimekuokoa na kitakusaidia leo ni imani ulionayo. Kuna ingine inasema, version ingine inasema, Yesu akasema, sijaona imani kama hii Israeli mzima. Kwa hao nimetumwa kwao, sijaona mtu ambaye amenikujia kwa imani kama huyu mama. Na kwa hivyo akamwambia mama, wacha itendeke kwako kama vile ambavyo unataka, vile ambavyo unaomba. Sasa nimeacha, kasema hivi, wakati ambako tunaombea watu, wakati unasikia tuna maombi, tunaombea watu, tunakuombea, tunatabiri mambo, tunaachilia mambo, wakati tunaachilia maneno, lazima tujifundishe kuwa neno la Mungu Biblia inasema ni funguo. Anamuita Petro, anamwambia Petro katika hiyo kitabu cha Mathayo, anamwambia pale mstari wake wa 19, anamwambia Petro, nitakupa hiyo 16 verse number 19 ya Mathayo 16:19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Inamaanisha nini? Wakati tunasema milango iwafungukie, njia iwafungukie, uponyaji uje juu yako, tunakuaga tumechukua hizi funguo na tumefungua milango ya baraka, na tumefungua milango ya ushindi. Na sasa mtu ambaye anaweza kuingia katika ile milango ni mtu ambaye ana imani. Sema amen. Kama una imani, itanenwa kwamba enda ukaanze biashara, lakini kwa sababu hauna imani, utabaki tu umekwama, utabaki tu ukiona haiwezekani, utabaki tu ukisema siku nitapata 1,100, siku nitapata 1,200, nitaenda na nianze biashara. Lakini imani inasababisha kile ambacho kinaweza kukusaidia kiweze kufunguliwa kutoka mahali fulani. Haijalishi ni adui atakuletea, haijalishi ni rafiki atakuletea, lakini nawe lazima uwe na maneno ambayo ni maneno Mungu akiipima katika anga yako, vile umeongea, ataona mtu huyu ameongea, na hajaongea tu, lakini ameongea kwa imani. Watu wengi leo hawaongei kwa imani, lakini wanaongea wakijifunga. Unaongea ukijifunga, unajifunga na maneno, sijui nitawahi tokea wapi, sijui ni wapi nitapata msaada, sijui hata kama nikiweka biashara inaweza faulu, sijui hata kama nikiolewa leo ndoa yangu inaweza ikasimama, sijui maisha vile ambavyo nimekaa, sijui nitatokea wapi. Sasa wakati unaongea maneno yale, wala hauhusishi imani ifanye kazi, basi unakuwa kile ambacho kitakutokelezea ni roho ya kufunga mipaka yako, ni roho ya kuiba nyota yako. Watu wengi wanakaa wanatembea hii maisha bila nyota, kwa maana walitumika wao kuiachilia. Walipopitishwa katika jangwa hawakuongea katika imani. Huyu mama ako na shida, mtoto wake ni mgonjwa, lakini huyu mama asemi wacha tu siku ile atakufa, tutaenda kumsika. Kuna mama mwingine tuliona pale na mzee wake, ambao Biblia inasema walikuwa na mtoto, alikuwa na kifafa, alikuwa mgonjwa, ugonjwa wa kuanguka, na hii pepo ilikuwa ndani yake, ilikuwa inamwangusha kwa moto, ilikuwa inamtubukiza kwa maji, yani ilikuwa tu imepima maisha yake mpaka imalize. Na kuna watu wana watoto wa aina hiyo, na wanagoja, wanasema huyu mtoto, kwa maana hii hali imemshika ni ngumu, tunagojaga tu mahali atakufia tuitiwe, twende tumsike. Na wakati niliona mtoto mmoja amekufia mahali, na amekufia tu kwa maji, mahali tu maji, si maji mingi, kidogo tu ya hii ya kutengeneza mapikipiki, mabaisikeli, amekuja tu ameshindwa, amefugiria tu mahali kwa hiyo kazi yao. So wanatengeneza mapikipiki kupima ile pancha hiyo, tutubaji tu kidogo, na mtoto kumbe kwa sababu ana kifafa akapita pale. Wakati amepita pale, ile maroho ikamwangusha kwa ile maji, na ni usiku, na hakuna mtu alikuwako, watu walikuwa wamelala.
So alianguka akaguka na mapua. Awezi kujipidua. Awezi kujipidua. Akatupare. Eh? Akistrago, akingangana. Na akangangana kwa sababu ya ile maji akakufia pale. Sasa asubuhi watu walikuja wakamuona. Sema hey, na ni kama kuna mtu amekufia hapa. Wakati sisi wakiangalia wakiangalia ndio kaona ni mtu amegoja kwa karete. Maskari wakaja pale wakasema huyu mtoto inaonekana akona shida, ikiwa hajulikani. Wakatafuta, baadaye ndio ukasikia huyo mtoto anakuwa akianguka. Sasa kuanguka si nomo, ni mapepo inatafuta uhai wa mtu. Ukiona uko na mtoto ana faint si nomo. Hapana, ni maroho ya kifo. Huyu mama anasema hii maroho huwa inamwangusha kwa mioto, inamwangusha kwa maji moto, ikitafuta vile ambavyo itamuua. Bwana sifie. Inatafuta vile itamuua. Na wakati niona huyu mtoto amekufa, nikasema hii ni kama ile tu iko kwa Bible, ya kwamba ilitafuta mtoto fulani iweze kumwangamiza. Na wacha wapendwa, ni wabishinda yote ambayo shetani analeta katika maisha ya watu, aireti kwa urahisi. Haireti kwa urahisi. Hiyo ni katika Marko 9, Mark chapter number 9 verse 14. Ukianzia hapo 14 na 17 na 18 inasema hivyo. Hebu nisome mstari wa 21. Kitabu cha Mark chapter 9 verse 21. Akawauliza, babae amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amuangamise, lakini ukiweza neno lolote tuhurumie na kutusaidia. Bwana sifi. Yani wana imani mtoto wao amekuwa akiangushwa kwa maji moto na kwa moto ukiwaka ili auawe. Hii familia ikajua. Hiyo ndio kitu inasaidia hii jamii, ya kwamba ilijua hii si ugonjwa tu imekuja. Imekuja iwe kifafa, baadaye iangamize mtoto wetu. Na kwa hivyo wakachukua hatua ya imani, wakamwambia Yesu, ukiweza neno lolote tusaidie. Sasa leo ni watu wangapi wanahangaika katika maisha yao? Kuna mambo inakusumbua, kuna mambo inakutesa, lakini bado unajiona nitaweza. Huyu mama ambaye tumesoma hiyo kitabu cha Charuk chapter number 17, alitokwa na damu hiyo mama. Alikuwa tajiri. Yugoje ikimshika ilimpota akiwa na mali. Na Biblia inasema akaenda hospitali asipate msaada. Akaenda kwa waganga asipate msaada. Akaenda kwa wanadamu wa kila aina asipate msaada. Mpaka pale aliamua, hata kama huyu Yesu ataniponya na nguvu hizo zinaambiwa za shetani, sasa mimi nahitaji uponyaji kwa maana nishapona. Nishafirisika. Nimefika mwisho. Na sasa mahali ninataka ni mahali tu nitasaidika. Na mahali nitasaidika ni pa huyo tu Yesu. Mimi hata sitaki aniulize maswali, hata sitaki aniwekee mkono. Mimi nataka tu niguze vazi. Haleluya. Nikiguza vazi lake, hii mateso itaniachilia. Kutoka hapo milango ya kupokea miujiza ikafunguka na ikawa iko wazi. Wakati tuna imani na tunachukua hatua ya imani, mambo yale tunayoyaendea kwa sababu tuna imani. Hey, wapendwa niwasaidie, hakuna sababu ya hiyo mambo kutofunguka. Usidanganywe na mtu. Hakuna sababu moja ya hiyo mambo kusema atufungukagi. Lazima tu itafunguka. Hata iwe nini, soma hawa watu wote. Hata huyu mama ambaye hana haki ya kuponyewa mtoto wake, bora alichukua tu ya imani. Yesu mwenyewe alimwambia, "Wewe mama, mimi sijatumwa kusaidia nyumba ambayo si ya Israeli." Na kwa hivyo mitume wakamsogea wakamwambia, in fact hata anatupigia kelele. Huyu mtu ni mtaifa na anatupigia kelele. Mwambie aondoke hapa, ajitoe tu mapema. Huyu tutagoga. Petro unajua alikuwa kisirani. Wewe huyu mama tutadine, mwambie tu ajiondoe. Biblia inasema Yesu akanyamaza tu. Mama naye hakunyamaza. Alijua sina mahali pa kusaidika isipokuwa hapa. Munipiga lakini munisaidie. Yesu akajua kabla upigwe na Petro, acha nikupige na maneno. Akamwambia si halali kuchukua chakula cha watoto upatie ubwa. Mama anaendelea tu kusema haina shida. Hiyo ni kweli kabisa kwanza venye umesema. Lakini hata umbwa hula katika meza za wafalme. Wafalme wakibakisha mabaki
Na hata wakiagusha chakula hawachukui wakule. Wanatupiaga hizo upo. Kwa hivyo hata mimi nitupie hiyo uponyaji. Nitupie hiyo uponyaji ya mtoto wako. Mama haondoki. Yesu akasema haya. Huyu hata niachilia. Kuna yule mwingine baby nasema naye aliamkia mtu ambaye hakuogopa mwanadamu na hakuogopa Mungu. Yeah? Ambaye alikuwa ni hakimu. Hakimu mkuu. Yeye hakuogopa Mungu na hakuogopa watu. Kwa hivyo ungeenda umwambie ati wewe usiponitendea hii Mungu atakuona. Alikuwa anakuambia huyo Mungu wako nimuone saa hii si kesho. Yaani alikuwa na madharau. Alikuwa na matusi. Biblia inasema hakuogopa Mungu wala wanadamu. Lakini kuna mtu alimweza. Kuna mama moja alimweza kwa sababu alikuwa na imani na akajua mahali pa msaada wangu kulipishiwa na kurejeshewa mali yangu ni kwa huyu hakimu. So alimwamkia asubuhi. Anamgogea mlango. Na wewe ni mtu mio ole ya. Huyu hakimu mama gani? Yeah. Anaenda tu asubuhi tena ndio huyu. Kabla jamaa jamuka anaamshwa na mama. Wakili wa jaji anauza ni nani? Ni yule mama. Ayeye. Anamwambia mama sinikwambia mimi siwezi kukusaidia. Mimi sikuogopi. Siogopi wale wamekunyaganya. Siogopi Mungu wako. Enda. Anasema ni sawa. Si leo nimekuamsha kesho niko hapa. Tena kesho hivyo. Na ndio huyu jamaa kanyamaza baby nasema kauliza. Nikisaidia huyu mama siku ile alikuja ya kwanza. Huyu mama hagerudi hapa kwa imurago yangu. Nikiakuwa nimerara na amani. At least hiyo hizo wiki mbili amekuja hapa. Huyu mama hakujua weekend hawa matajiri wanataka kulala. Alifika hapo hiyo Saturday. Hakujua hiyo matajiri wakikunywa pombe zao Friday na Saturday wa Sunday wanataka kulala. Alifika hapo Sunday. Anaulizwa mpaka Jumapili unakuja. Sema hey. Eh? Bwana sifi. Niwaambia kuna mama hata mimi alikuwa hapa. Hakuwa hii kanisa. Lakini alikuwa anataka nimsaidie. Msaada wa kwanza ulikuwa chakula, ya pili vile mtoto wake atasoma. Na alikuwa tu anafika hapa. Mimi hata waleo sijui anaitwa nani. Nimemuona tao ni siku ingine nikienda kupeleka watoto tena shule nikamkuta mahali anafanyia sasa kazi. Mungu amempromote sasa. Lakini wakati haku amepromotiwa alinitesa hapa. Alikuwa tu anafika hapa anapiga simu. Nikichukua simu ananiambia nimotumia oria. Sasa sijui ni mama nani. Sijai mjua hata waleo siwezi kumuita mama Mwangi ama mama Jeri. Sijui hata huyo mtoto wake nilisaidia kulipia shule sijui anaitwa nani. Simjui vile anaitwa. Na alisoea hivyo. Na hata waleo akinipigia simu aje na nomtumia oria. Leo niamenya nenda amenyele mtumia oria no. Si mistake ni nani? Hapana najua ni yule mama. Huyo ukia data. Ananiambia sasa mtoto ana pesa ya hii au ile. Ya ni sawa nitakusaidia. Alikuwa mgonjwa hana uwezo. Na hata hawa ambao tunawataja kwa Bible vile vile ni watu imani yao iliwekwa ndani ya Kristo. Na ilipowekwa ndani ya Kristo hakuna mtu kulingana na Bible inasema hakuna mtu hata mmoja alikuja kwa Mungu, Mungu akamtupa. Na kwa hivyo hata nasi kuna mambo ambayo tunajaribu kupigana nayo. Hayo mambo yanahitaji imani. Imani tendo la kwanza litaonyesha mtu ako na imani. Ni maombi ambayo unaomba. Bwana sifiwe. Hawa wote wanaomba msaada. Ninakuomba unisaidie. Kama unaweza jambo lote, nisaidie. Hiyo ni maombi. Haleluya. Mara ngapi tunaenda mbele za Bwana na nikauliza hivyo katika ibada ya kwanza ya asubuhi? Watu gapi wanafunga kuomba Mungu awaongeze imani? Yaani usiombe kitu yote. Unamwambia Mungu, leo nimejinyima kula na kunywa, uniongezee imani. Nisipungukiwe na imani. Tuliona mitume wanamuomba Yesu, wanamwambia basi tuongeze imani. Yesu akawaambia mkiwa na ndogo kama puja ya haradali mtaweza kunenea milima, mwiambie ing'oke na hiyo milima itaondoka na itaenda kutupwa kule baharini. Hebu nisome neno la mwisho Hebrews chapter number 11, nisome pale 38 na 39. 11 inasema hivi, 38 baka 39 inasema watu ambao hawakustahili kuwa nao walikuwa na wakisunguka sunguka katika nyika. Soma Wahibrania, cheni some 10 ni 10, nimesoma 11 ni 10:38. Ya, ndio hiyo. Inasema lakini wenye haki wangu
wataishi kwa imani. Nao wakisita sita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutoka kwa roho zetu. Shika tena 39. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa walio na imani. Bwana asifiwe. Tuliokoka kwa imani, tunajaswa roho kwa imani, tunabatiswa kwa imani, tunashuhudia kwa imani. Bwana asifiwe. Wewe huyo baba yako unaitisha, unaitanishwa na yeye, mama yako mwenye unaitanishwa na yeye. Unaitanishwa naye kwa nini? Bwana asifiwe. Yeah? Kwa sababu ni mama unayemuona. Ni baba unayemuona. Bwana asifiwe. Si kwa imani? Hapana, ni kwa kitu inaguzika. Oh, huyu ni mama yangu. Una introduce unasema, na leo kwa hii ibada tumetembelewa na mama yangu, tumetembelewa na baba yangu. My sister ako hapa, my brother ako hapa, mtu tunaona. Kitu inaguzika. Lakini uwezi nyamaza hivyo useme hii. Nataigwa tapapego huko. Na uamke useme leo ila. Baba yangu ako hapa na hatumuoni, ndio ako wapi? Tukiangalia hapa ni wadada tupu. Eh, afafa wanyo. Niko muigwa damu igwa nyoka. Ako hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Baba lazima awe kitu inaguzika. Mother ya rogosho. Mama lazima awe kitu inaguzika. Hata hao watoto wanasuguka hapa, hakuna mtu kama una mtoto hapa utasema ati ni mtoto wangu. Ama yeye aseme huyu ni mama yangu. Hapana. Maana mama lazima kitu kinaguzika. Bwana sifiwe. Lakini Yesu ni wangu, ni wako na hujai muona. Hallelujah. Hiyo si ni imani? Yes. Kwa nini wakati tunasikia anaponya magonjwa yetu na anaponya, wakati umeshikwa na hiyo magonjwa hauwezi kumuita akuponye? Na uliokoka kwa imani. Bwana sifiwe. Hiyo ni kupungukiwa na imani. Kwa hivyo tunapochukua hatua ya kwanza ya kuonyesha tuna imani ni wakati tunaomba. Na tunaomba kwa imani, maana pia kuna watu wanaomba bila imani. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Kuna watu wakati Petro alishikwa, Biblia inasema walianza kuomba, wakaambiana twende kanisani tukaombe. Kuna baadhi walikuwa na imani, baadhi hawakuwa na imani, wengine walikuwa hapo katikati. Inawezekana. Lakini hata akikufa kama Yohana, bado ni mapenzi ya Mungu. Todo vino tutigotora. Mudu we haugatagati. Ngako hapo. Anafariji watu mapema. In case watasikia kitu yote imetendekea Petro, tujue in order tutigotora. Na tena akitoka ni mapenzi ya Mungu, tujue hajamaliza kazi. Kuna watu wa aina hiyo. Hata wakija kukutazama hospitali wataogea hivyo. Yeah? Watasema mudu akoragwe vitu na Ngai. Mtu anakuaga vitu na Mungu. Akirudi ni Mungu. Akienda basi Ngai ni kuwa naye kukorwa nete kwagirire. Lakini mtu wa imani hawezi kuona kifo. Sema amen. Haizi kuona kifo. Nakumbuka mtu moja juzi alituacha mzee. Ule ambaye mamara anasema hapa. Tuliongea na hiyo jamii kwa message usiku. Lakini hakuna mahali walinitajia mzee ni mgonjwa. Hakuna, hata wao hawakuwa wanajua. Hawakuwa wanajua. Na tukaongea tukamaliza. Kumbe mzee alipeleka hospitali tu saa 8 hata ilikuwa sana saa 7. Saa 7 ya mchana alipotoka kanisa akafika akakopeleka hospitali. So kutoka saa 7 sisi tulikuwa hapa kwa ibada. Baada ya ibada nilikuwa na shosho yangu amekufa kule Giligili, so nikaenda maombolezi. Tukakaa baka saa 4 tukarudi. Tukirudi ndio tunaongea na nini? Na message kule. Hakuna mtu anajua mzee ni mgonjwa. Mungu akaficha. Tulijua kifo. So asubuhi nikija morning glory ya Monday ndio nikaona message imeandikwa mzee hayuko. Aje. Nikaambia alishikika na akapeleka hospitali. Hata sisi tulijua usiku sana ndio tukaambia mzee sasa hayuko. Wakati nilikuwa najaribu kuangalia huyo mzee, tumekuwa naye sana na amekuwa wakati mwingine hata mgonjwa zaidi kuliko hiyo. Hata in fact hiyo akifa hakuwa mgonjwa, kuna wakati amekuwa mgonjwa. Na tunaenda nasema nikiwa tu hapa nako naye akiwa bali nasema, namwambia huwezi kufa, naambia watu huyu hawezi kufa. Na ni tunaondoka hapo, hakuna kushinda. Tukiuliza mrona hana hata, hakuna.
Tusha hakikishiwa na bingu wako sawa. Bwana sifiwe. Sasa inabidi wakati kama ni wa Mungu, inabidi hata Mungu mwenyewe atufiche. Kwa maana anajua imani yetu ni ile hatuwezi kuachilia mtu yoyote. Bwana sifiwe. Hatuwezi kwenda pale tuseme oh ni vitu na gai hali ya Kenya hii. Tunajua kama Mungu kwa upande huu wetu. Sasa sisi na Mungu tunakuwa upande moja. Shetani ndiye anakuwa kwa upande ule. Hakuna kusema ati huyu ni wetu na Mungu. Kwani sisi tunakuwa kado na Mungu kado? Hakuna. Tunarudiki tu upande wa Mungu, tunasema roho ya kifo achilia. Bwana sifiwe. Sasa kama ni ya Mungu inabidi atufiche. Ili tusiende pale kuendelea kung'ang'ana na kitu already amecommand iwe. Kwa hivyo wakati tuna imani, hatua ya kwanza ambayo tutadhihirisha ni kwa maombi. Jambo la pili ni lile ambalo tulisoma tukaona watu wenye ukoma wane. Tulisoma kwa ibada ya asubuhi. Wakachukua hatua wakaenda. Kwa wakati Mungu anasema nimekuwekea baraka yako pale, usikae hapa. Ukiendea kusema na ikomadi ikuje. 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 Na Mungu anasema pale ndiko nimeweka baraka yako. Enda hapo. Kuna mtu anaponywa kipofu. Akawa haoni. Yesu si alisokota matope chini akampaka. Huyu kipofu akauliza umeona? Akasema hapana. Akaambiwa enda baka wapi? Siloam. Enda ukanawe kwa hiyo kisima cha Siloam utaona. Huyu kipofu hakusema hapana. Batimayo hakuenda Siloam. Hata mimi naitisha hiyo uponyaji kama Batimayo. Hakuna. Aliondoka maana aliambiwa muujiza wako uko Siloam. Enda unawe macho. Hatujui Siloam kama ilikuwa inaendwa na masaa matatu au ilikuwa inaendwa na gari. Yeah? Au ilichukua mchana mzima. Lakini ukweli ni kwamba jamaa alienda. Haleluya. Na alipoenda muujiza wake alirudi akiona. Naman naye pia baada ya kusikia Israeli kuna nabii wa Mungu na anaweza kumponya. Bwana asifiwe. Hakusema hapana. Haleluya. Alisema kama uponyaji uko kule Israeli, nitaondoka hapa Syria na nitaenda baka Israeli. Na akachukua farasi wake. Na hizi vita, kwa maana Biblia inasema alikuwa jemendari wa jeshi la Syria, na popote aliyogosa jeshi kwenda kupigana walirudi wakiwa na ushindi. Laudia akachukua farasi, ajaenda vita, ameenda Israeli kukutana na nabii amuombe aweze kumponya. Bwana sifiwe. Sasa Naman yalienda na akaenda safari ambayo hatuwezi kusema ni ya siku moja. Kwa maana kutoka nchi ya tarayo tukiambiwa tuende Uganda, hatuwezi kwenda na siku moja na farasi. Hata hatuwezi kwenda na siku mbili na farasi. Gari ndio inaweza kwenda at least mchana mzima. Labda by usiku itakuwa imefika Uganda, Kampala. Itatumia kuanzia labda masaa 16 ama 20. Sasa farasi au puda itachukua mwendo wa wiki na wiki ingine. Lakini alienda. Kwa maana ya kwanza alikuwa na imani. Bwana sifiwe. Ya pili, obira moyo wake. Nikifika pale nisirudi hapa nikiwa na ukoma. Sasa hiyo ni maombi, nimewaambia. Ya tatu akachukua hatua na kaenda. Na pia gharama. Hizi farasi zote, dhahabu, fedha za kumpatia nabii wa Bwana. Akachukua zote akaenda. Alipofika pale shida ilikujia tu moja. Ile mto aliambiwa anawe ndani yake haiko inafanana na ya kwao. Bwana siwe. Hii haiko inafanana na ya kwao. Na si makosa. Hapana. Ni vizuri kuinua kiwango. Ni vile tu tukifika kwa mbele za Bwana tunakuwa wote Bwana ametutoshanisha. Haikuwa makosa. Ni vile alikuwa unasikia ni mwanajeshi. Na wanajeshi kawaida yao wanakuwa ametolewa uraia. Na haso akiwa mkubwa ana heshima zake, kupigwa saruti, kuwekewa carpet, kufanywa dini, kulindwa. Sasa raundi hii hata mwenye anamuogeresha anamtumia muujiza wake hatoki waonane. Ako kwa nyumba tu amelala. Ati ninasikia Mungu. Elisha ako tu mahali kwa kitanda yeye anasikiliza tu bigu. Bigu. Akaambiwa hey, jeshi limekuja hapa kutoka Syria limejaa hapa hichi. Jeshi limejaa hapa. Akauliza ati jeshi tuko na makosa? Akaambiwa hapana. Hili jeshi wanasema mkubwa wa hili jeshi lao ni mgonjwa ukoma. Gehazi ndiye anamwambia.
Kwa hivyo wamekuwa wakiulizia, wakaulizia, wakaulizia, sasa ndio hawa hiji. Basi Biblia inasema Elisha akasema basi wamefika. Walikuwa wametangulia kwa mfalme wa Israeli, walidhania ni yeye anaponya. Si ndio anakuambia alikuwa ameinua standard. Alijua mfalme anaweza tu ponywa na mfalme. Lakini zaudi hii si mfalme, ni mpakwa mafuta. Hallelujah. Sasa alipoenda kule akaambia bana, hatujaisikia kitu kama hiyo hapa. Hapa state house hatujasikia mtu anaponyaga watu. Ndio Elisha akasema mwambieni Elia na kuna mahali anaweza kuja. Akakuja mpaka pale. Sasa Elisha atoki jana mwambia amefika na hiyo jeshi, waambie waende Yordan ajirushe mara saba. Aende pale. Biblia inasema ameenda pale. Alipoangalia mto wa Yordan akasema, lakini mito ya kwetu, mito ya kwetu huwa tunaihifadhi zaidi. Tunaihifadhi. Minister wa hiyo area ya maji na misitu anakuwa makini sana. Number 2, mimi mwenyewe mahali naenda kuogea lazima kwanza kutangulie watu ambao watakani, kama vile tukienda kubatiza watu lazima kuwe na watu wataenda pale kufukia maji. Sasa naye lazima wagetangulia kwanza, waangalie, waangalie kama kuna hii mdudu anaumaga watu yanaitwa dhabara, waangalie ili mjamaa mjemetari asije kuumaumu hapa na hizi wadudu kama kuna crocodile, kama kuna nyoka za majini, yani mambo mengi. Sasa huyu anaambiwa aende tu aruke hapo ndani. Kuruka kutoka, kuruka kutoka. Mwambie afanye hivyo, ni kuruka tena kutoka. Asiangalie. Asiruke na mtu. Ni yeye tu kuingia kutoka, kuingia kutoka. Afanye hivyo mara saba. Hata si mara mbili. Mara saba. Hata si mara moja, saba. Akasema lakini hiyo maji na hiyo uchafu, hii ni shida kubwa. Kwa maana nikiruka mara ya kwanza, at least nikiaruka ikiwa maji ni safi. Tano jugura muju. Sasa kabla hiyo uchafu nijakuwa nimetokea. Sasa mnaniambia niruke hiyo maji itibriwe ikue na matope, tena nirudi mara ya pili, mara ya tatu, ya nne itakuwa ni matope tupu ninakunywa. Akasema mwabie anitume mito ya kwetu. Akaambiwa pana Yordani diko tumetuma power. Nenda hapo Yordani. Sasa ile kutii. Biblia inasema watu wake wakamwambia pana, huyu mtu tumekuja na dhahabu, tumekuja na fedha, tumekuja na kila kitu. Na tumemuuliza tumpatie, akasema hataki. Urudi na zawadi zako na kila kitu yako. Hataki kitu. Hataki kitu. Amekataa pesa yako, amekataa dhahabu, amekataa chochote ungeagia kuitisha. Hataki. Na kwa sababu amesema tu uingie kwa maji, tutaenda kukuosha. Ingia kwa hii matope, sisi wenyewe tutaenda kukuosha. Usijali. Ingia ti. Heshimu, tuone kana kwamba tutapata msaada. Tumetoka bali, wakamsi, angalie safari. Wiki mbili tukiwa barabara. Tena tukuje tuinue kiburi hapa. Turudi na shida zetu, tunyenyekee. Naamani akabia nyenyekea. Na ndio akaamua basi. Akaruka mara ya kwanza. Akatokea akauliza wa jamaa, "Mnaona kama kuna kitu inabadilika?" Akapia pana alisema sabaruka. Jamaa akaruka. Akatokea mara ya pili. Sema na mnaona kama ni mchezo ninacheza ama kuna kitu. Akabewa ruka tu. Akaruka mara ya tatu. Sema na mnaona kama hii kitu ni serious. Akaruka tena mara ya nne. Anatokea. Anasema kuna mtu mnaona wako wake ako hapa. Kama ni sisi tu hapa tumetumwa hapa. Tukuje tukichoka twende. Akabewa ruka tu. Bado tumebakisha mara tatu, akaruka ya tano. Sema sasa mimi nimechoka, ruka. Mara ya sita akaruka. Ya saba akasema mimi naona hakuna kitu. Twendeni tu. Hakuna haja niruke hapa tuaibike. Tuede na aibu, tuede ni tu hivi. Akaambiwa pana, hii usipo kubali ni sisi tutakurusha ndani. Maana ni ya mwisho. Ni ya mwisho. Ti, heshimu, ingia ndani. Biblia inasema akaruka. Alipotokea, alipotokea pale, Naamani hakuwa na imani. Vile mimi naonaga Naamani hakuwa na imani yote. In fact, tagu tu maneno anaongea kwa kusuguka kwa wafalme wa Israeli na nini, ana imani kubwa. Kwa maana kuna viwango wanaangalia wale watu wanapaswa kumuombea. Hiyo ni kukosa imani. Lakini watu wake waliokuwa naye walimshikia imani. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 14:19. Paul alipopigwa na mawe akataka kuuawa. Biblia inasema alipigwa wakajua amekufa. Matendo ya Mitume 14:19. Wakajua amekufa kabisa, hayuko.
Lakini mitume ndio walimsunguka wakashikana mikono. Paul hajisikii. Kwa hivyo kuna watu wanaweza simama na imani kwa sababu yako na maisha yako ibadilike. Bwana sifiwe. Imani tu ndio inahitaji hata kwa yule asiye na imani. Wenye imani wakisimama, ndivyo Biblia imesema. Inasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao. Sasa hawa ni mitume. Mitume hawakuwa miongoni mwa wale watu wenye kusitasita katika imani. Walikuwa wakiamua hapa kuna njia, hapo ndio watapitia. Hata waambiwe hapa mtauawa, walipita. Wakisema hapa tutateremkia, hata waambiwe ni kuna nini, wangepita pale. Hiyo ndio imani. Imani ni kila unasikia ndani ya Mungu na ushamua hii jambo ninalitamani. Hawa wote waliotamani uponyaji wa watu wao, hakuna hata moja. Tunaweza kuona kitabu pia cha Marko. Tunaona mtu ambaye Yesu akihubiri mahali kwa hekalu. Biblia inasema nyumba mzima imejaa, hakuna mahali pa kuingilia. Lakini akaletwa mtu amebebwa na godoro. Huyu mtu ajisikii ati atasimama na imani ya biwe, inua imani. Ajisikii. Bwana sifie. Lakini wale wako na yeye walikuwa na imani. Kiwango Biblia inasema walipokuja wakakuta hii mlango imejaa watu. Ila wanasema imejaa, hakuna mtu wa kuingia, hatuwapeani nafasi, madirisha yote watu wamesimama kwa madirisha ije wakiangalia Yesu akifundisha. Wao nao wakapanda juu, wakaona kwa mabati hakuna mtu, wakapitia juu wakangoa mabati mbili, wakateremsha mtu na godoro kwa madhabahu tu. In fact hawakuteremsha pale, waliteremsha kwa madhabahu mahali Yesu wako, wakangoa wakateremsha, wakasema kama ni kulipishwa watu talipa tu, haina shida. Bora huyu mtu, in fact hata huyu mtu mwenyewe, huyu mwenye kuponywa hakuwa maskini. Kwa hivyo walijua huyu jamaa hata akiponywa tu ataamuka ajege hii kanisa hata mara mbili ya hii. Shida ni kwamba huyu mtu ni mgonjwa. Na kuna watu wapendwa, hata leo baraka zenu zimekaliwa na shetani. Na shetani anajua kabisa wewe ukiponywa, ukiponywa ile hali umekuwa nayo, ukirejeshewa ile muujiza uliibiwa, utajega kanisa mara mbili ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana potential lakini nyota zao zimekamatwa na adui, hawezi taka mahali watakutana na mafuta kama hayo ambayo siku ya leo tunaongea juu yake. Wanasugushwa enda hapa, enda kule, enda kule, mahali tu shetani anajua watu hawa hawawezi kusaidika. Kwa maana wakisaidika hawa ni watu wakubwa sana. Na ningependa niwaombe nyinyi wote ambao mnanitazama na wale mko mahali hapa, niwaambie kwamba Mungu awasaidie. Bwana sifiwe. Mungu awasaidie. Ya kwamba ile potential Mungu ameweka ndani yako, usije ukasunguka tena mwaka mwingine bila kufika katika destiny yako. Bwana sifiwe. Yaani usisungushwe, usiipiwe hatima yako, usiipiwe nyota yako, ukajikuta mwaka mwingine umeanguka, mwingine umeanguka. Na kube ilikuwa tu mwezi wa kwanza, ilikuwa mwezi wa pili, ilikuwa machi hii ya mwezi ya mwaka huu, uwe umefika katika hatima yako. Fika kwa baraka zako kwa wakati. Sema amen. Tusimame na miguu yetu. Nasema fika kwa muujiza wako kwa wakati. Ushetani aliamua atakumaliza. Leo ukijipeana mikononi mwa Mungu akue wa kukusaidia na uweke imani yako ndani yake, chochote adui amekupangia cha kukumaliza hakitakuweza. Bwana sifi, au utakufa. Sema sitakufa. Sema nitaishi. Nitangaze ukuu wa Bwana. Haya, rudia tena, sema sitakufa. Nitaishi. Nisimulie makuu ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka ufungue kinywa chako, mwambie Bwana akuongezee imani. Hiyo ndio ombi tumekuwa nalo kila siku. Tunaambia Bwana tupatie imani, tupatie imani. In fact zile ushuhuda zimeshuhudiwa hapa leo zimetosha uinue imani. Haleluya. Zimetosha uinue imani, hata usitake jambo hili au lile. Wewe inua imani kutoka sasa. Bwana sifiwe. Kwa maana huyo ameponya, huyo ametenda muujiza. Bwana sifiwe. Ndiye huyo tunaenda kumuita mchana wa leo. Sasa hiyo ushuhuda tu imetosha, ikupeleke tu mbele ya muujiza wako na uikamate na uichukue kwa haraka na useme kama Daudi, nilipofanikiwa nilisema siwezi nikaondoshwa. Sitaondoshwa.
baraka zangu zitaondolewa, zitaondolewa mahali nastahili kusimama katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana niongeze imani. Wapendwa, hii imani ikiwa mtaongezewa imani leo, kuna mambo by Sunday mtakuwa mmeipokea katika jina la Yesu. Hata mimi mwenyewe kuna mambo Mungu atanipatia kabla ijafika Jumapili. Hii imani tu niko nayo. Kuna mambo kabla ya Jumapili yatakuwa yametendeka. Anza kukataa roho yote ya kukuibia imani. Ikatae. Mtu mmoja akasema heri kuibiwa pesa kuliko kuibiwa imani. Hata nawe mbele za Bwana, anza kutangaza imani yako kama iliibiwa, ianze kurejeshwa, ianze kurejeshwa. Kama walichukua imani yako wakakimbia nayo, leo umebaki kama vile Biblia inasema, mtu yeyote asiye na imani anakaa kama mtungi ambao hata ukipiga pigwa haumaanishi kitu chochote. Leo anza kumwambia Bwana akuteremshie imani. Anza kumwambia Bwana, nipatie imani Bwana, nipatie imani Jehova, naomba imani mfalme wa wafalme, nipatie imani. Shakaba ganda riba boria reka maganda bazaya, naomba imani Bwana, imani inayofanya kazi, imani inayofanya kazi. Ndiyo ninaomba siku ya leo. Nakataa kuteseka kwa sababu ya kukosa imani. Nakataa kukaa mahali moja kwa sababu ya kukosa imani. Hey shaba la barabazaya, hey shanda baganda riba reka baganda riba boria repa kata barabazaya repa kata barabazia repa kata barabazaya. Napigania watu wako Bwana, ile roho inataka kupigana na wao kiimani, leo tunaivunja, leo tunaivunja. Makataya rababoria peli ya maganda ribazaya, peli ya maganda mazaya, tunavunja hizo maro za kunyakua imani yetu ili tubaki tukiwa empty. Hiyo tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, unaweza kujipata katika ungumu mbaya sana wakati unajaribu vitu na hauna imani. Kuwa mtu wa imani. Na ninawaambia hivi, kuna watu kabla ya Sunday mtakuwa hapa, kama tu mtainua imani leo, before Sunday mambo yenu itakuwa imeachiliwa. Wewe acha kuangalia hewa. Biblia inasema hata mtu mwenye anaangalia hewa na mawingu hata pada na hata funa. Wachana na vile hali ziko, wachana na vile unafikiria, wachana na vile biashara ziko, wachana na vile watu wanakupromise na hawatimizi. Wachana na hiyo. Naongea juu ya Mungu. Mimi siongei juu ya mtu atakusaidia. Naongea juu ya Mungu. Nini hii unahitaji mbele za Mungu? Bwana sifiwe. Atakupatia kukiwa na hii jua. Atakupatia biashara zikiwa baya. Atakupatia economy ya Kenya ikiwa chini. Atakuinua bebe. Atakuinua bebe. Bwana sifiwe. Atakuinua. Mungu ni Mungu. Akutembelee. Mungu atembelee watu kwa sababu wameolewa, wako na mabwana? Hapana. Single mother huendesha magari. Si kwa sababu wamewekwa na bwana mahali ya wenyewe. Hapana. Lakini akishika Mungu na ashike imani, Mungu anamuongozea njia ambayo huongozea wale wako na mabwana wanafanikiwa. Ile njia ambayo Mungu huongozea mabwana wanafanikiwa, hiyo ndiyo njia anapitisha single mother. Hallelujah. Na anaenda anafaulu, anabaki akiwa na ushuhuda. Nataka nikuongeleshe siku ya leo ya kwamba wacha kuangalia hali. Ukiangalia hali vile zilivyo, imani haitafanya kazi. Mimi nimesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. So si kwa kile uko nacho kwa akaunti yako. Hapana. Sio kile unapataga kila siku. Hapana. Ni kile ambacho leo umeudiwa kupitia neno. Nayo kinaitwa imani. Nataka tutoe sadaka zetu katika uwepo wa Bwana. Na tunapotoa dhabihu zetu na sadaka zetu mchana wa leo, nataka niwaombee watu wanasema kuna muujiza ninahitaji leo. Hawa tu ndio nitaombea. Leo ndio nitaombea. Leo acha niombee muujiza. Acha niombee muujiza. Itendeke na itatendeka katika jina la Yesu. Wale wangependa hata wako kwa runinga, wangependa kutuma sadaka yako. Tuko na paybill number ambayo ni 4100173. 41 andika hivyo 00173. Account number ni jina yako. Weka tu jina yako, weka amount, tuma, itakuja. Hivyo hivyo hata nasi studio hapa, wacheni tufanye hivyo katika jina la Yesu. Baba, ninaombea sadaka tunapoenda kuitoa siku ya leo. Ninatangaza baraka, ninatangaza baraka na ushindi ya kwamba tunapotoa Bwana. Maandiko inasema ya kwamba
unabariki mkono ambao unanyoshwa kuliko ambao unapokea. Na siku ya leo Bwana, tunaenda kukutolea. Si Baba ukatubariki, si Baba ukatubebee haja zetu, shida zile ambazo zimekuwa zikitusungusha. Leo ndio mwisho wake. Ninatangaza huyu ambaye anaenda kuweka biashara kwa sababu ameinua imani ya kwamba Bwana wa majeshi, moyo wake hautaweza kupelekwa katika jangwa ya kutoamini. Hata jipata kuna jangwa anapitia, ninagonga jangwa, ninavuja jangwa, nakemea jangwa. Shaka baganda katika jina la Yesu. Naunganisha hii sadaka wanatoa na upako Bwana, na mafuta mapya na mafuta mabichi yakafanye kazi mahali hapa. Asante maana ni Mungu, kwa jina Kristo tumeomba na atakuamini. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki. Maana wa shina mazata baladisha. Yes Lord. Na waombea sasa miujiza ya Bwana. Iwafikie miujiza ya Bwana. Iwafikie miujiza ya Bwana. Roho yote imekuwa ngumu katika maisha yenu, leo ninakuondolea hiyo ngumu. Hiyo ngumu itoke, ikuachilie. Na sasa hiyo muujiza unataka uanze kuipokea. Nakuunganisha na muujiza. Achilia. Maisha ya huyu haitakuwa maisha ambayo ya kuteseka na kutoka kwenye jangwa la mateso. Naomba katika jina la Yesu pia muujiza wako ushuke. Ni pasi hata baada ya hii ufipe itoke. Hii ufipe na itoke. Katika jina la Yesu hii ufipe na lazima itoke. Kama Mungu ameponya hata yako sasa leo ni mpaka mafuta ikauke. Sandi kuja na ushuhuda. Katika jina la Yesu. Na kuombea muujiza wa Bwana. Ile muujiza unataka ishuke. Uponyaji wa mwili wako ushuke. Kuna goita, wacha tukaushe. Goita kauka. Kunenea nikiwa kwa madhabahu, kauka. Wewe goita na kunenea kauka. Toka, aza kuchukua mizigo kia. Fai suza. Toka. Tala! Toka kimoche. Fai! Out. Yote toke. Na kila mwajisa unaitati. Chukua. Chuchote kila kitesa. Napiga nalaya. Nene mwajisa. Mwajisa wako pia. Nawachilia katika jina la Yesu. Kila roho ya kupigana maisha. Tabaka. Lazima muache. Fungua. Fungulia. Wewe. Kwa nini mnamshika? Kwa nini mnashika anga yake? Kwa nini mnakamata anga yake? Achilia haraka. Ni moto hapa. Ni moto hapa. Kama. Fungua. Fungua nikiwa. Toa. Toa. Hii. Hiyo ni moto nimeweka hapo. Ndio hiyo ingine naongeza. Toka. Toka haraka. Fire. Kila roho kumchanganya changanya kile out. Harakisha. Chukua mzigo. Enda. Chukua mzigo. Achilie mtoto haraka. Achilie mtoto. Maisha yake haiko kwa mikono yenu. Na itoa kwa mikono. Na masomo yako unaenda mbali na kuhusu kulipa. Wewe nilikuwa nimeambia watalima mwaka huu
nikawaambia msikalime. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimeshafanya muujiza na bado niendelea atikae. Nikachukua hatua ya imani, nikaenda jana kwa mwenye shamba na nikalipa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kimbia, ninaweza fanya lolote, ni kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu wakati nilikuja kwa hii madhabahu, tulikuwa tumefuatwa na roho ya makesi katika boma yetu. Tulikuwa tumefinyiliwa na makesi. Ndugu yangu mwenye amenifuata alikuwa ameshikwa na alikuwa hata amefanyiwa kesi. Ilikuwa ni mada kesi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, shama ajabu. Hii sibaki waache kucheza. Wakati niliingia kwa hiyo ofisi, nikaongea na mtumishi wa Mungu. Nikamwambia vile inaendelea. Akaniambia, "Hai, usikasuke, usikajali. Unajua ya kwamba mama yangu ni mgonjwa. Na mama yangu hawaamini maneno ya mafuta. Lakini wakati nilikuja hapa akaniambia kuhusu hii madhabahu. Akaniambia kuna madhabahu imefunguliwa mahala pale sita na huyu mtumishi anapewa watu mafuta. Nikamwambia mama, akaniambia usikae huko jeli. Nikamwambia mama, umechelewa. Mimi nimeshakunua sasa mimi nimejaa mafuta. Lakini wakati hiyo kesi ilifika, nikakuja kwa mtumishi wa Mungu, nikamuelezea pia tumeongea. Na tukaenda kwa kesi, tukaambia siku fulani turudi. Wakati nilimwambia vile tulienda tukaambia huko ndio tulikuwa nimemwambia kuhusu pia nilikuwa nimeambia na mtumishi wa Mungu. Sasa alikuwa ananipigia ananiuliza, "Jerry, umeanza umeenda huko kwa kanisa yenu kwanza ndio turudi twende kwa kesi?" Nikasema mimi ni Mungu na ninashukuru Mungu kwa hii madhabahu. Ni kwa sababu hiyo kesi iliisha. Na hata hakuna mtu mwenye kuhudisha. Majirani wanasema ni kuhongana. Sisi hatuna pesa ya kuhongana. Lakini tulimwita Mungu. Kuna kesi ingine ilikuwa yangu na mtoto wangu Bobi. Tulikuwa na kesi, alikuwa anafanya kazi mahali kwa pesa. Hey, mimi sijui niseme nini. Ndio tuna mtumishi wa Mungu wa maajabu. Ambaye anapitia nguvu. Unaendelea mimi watini. Sikika kwa kumesikia yule mama mwenye alikuwa na anawapiga risasi kule polisi alikuwa anapiga wanaume risasi. Huyo ndio mwenye alikuwa na hiyo kesi yangu. Wakati alikuwa anakuja pale kote. Anakuja anakaa karibu na mimi. Na mimi ninasema kwamba mimi Mungu nimekataa kushikwa na hapa nyuma, niingishwe kwa ile kidori, nipelekwe huko prison. Nimekataa. Lakini wakati huo ninachomoka, ninaenda ninaambia dada, unajuaje kesi ni leo? Leo ndio judgment. Ana leo kesi hiyo kesi imeisha. Mimi kila siku kesi imeisha na tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu. Siku moja tuliona tukaambiwa. Bado wa koti umekosa ushahidi. Amen. Bado wa koti umekosa ushahidi. Na kesi imeisha.